wako viongozi wa serikalini, wako walimu, wako madaktari, wamesoma Mdaguru. Tanzania oye. Oye. Nataka niwahakishie ndugu zangu wa Tanzania, walimu wana kazi kubwa mno. Na nilikuwa ninawasiliana na ndugu Profesa Ndalichako angalau tuwaongezee mshahara kidogo. Mimi mkinifurahisha nitaendelea kufanya vizuri. Na ndio maana Taifa Stars wale wachezaji walioniletea ule ushindi nimewapa viwanja Dodoma. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kuongezea mshahara walimu. Ndugu zangu, sitaki niongee sana. Bado nina ziara za kwenda huko Uganda. Na tuna mpango wa kununua ndege mpya. Na tuna mpango tena wa kuongezea hapa mabweni, nafikiri hapa mkurugenzi wangu ndugu Ndinito. Kuna mabweni pale ya watoto wa kiume. Yako vibaya sana, nafikiri mkuu wangu hapa atakuonesha. Ningependa na yale nayo angalau yaboreshwe. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu wa Mdaguru. Tutaendelea kushirikiana katika mambo yote. Mnafanya vizuri sana. Niendelee nisiendelee? Wako watu